enzi na makusudi ya Mungu ili akajitukuze. Hallelujah. Na katika maisha ya mwanadamu, kama hatutaweza kuelewa kile kiini cha hali hiyo, basi tutashinda kunungunika na tutashinda na kuwekelea Mungu lawama ambayo haistahili kuwa kwake. Ya kwamba kana kwamba tunahitaji tuelewe ya kwamba chochote Mungu chochote ufanyika katika maisha yetu, Mungu anaelewa. Ana nini? Ambea mwenzako, Mungu anaelewa unachopitia. Hallelujah. Anaelewa na unachopitia. Sometimes watu wanaweza kosa kukuelewa. Give us verse 11. Sometimes watu wanaweza kukosa nini? Kutokuelewa ile hali ambayo wewe kama mtu ambaye anamwaminia Mungu anapitia. Lakini nimekuja nikuhakikishie ya kwamba God knows what you are passing through. Hallelujah. And there is a divine purpose that is packaged in that which you are going through today. Some of you, whatever you are going in today, is something that you'll testify 5 years to come, 10 years to come, until you bring somebody to the kingdom of God because of that very testimony of what you passed through. Hallelujah. When you read and you study your Bible, you realize that Jesus did miracles, signs and wonders. Until now, the Jews started to say that this man is faking these miracles. This man is faking whatever he is doing. So, no wonder when it came to the matters of Lazarus, he delayed for 4 more days to allow them gather, that whenever he is going to perform that miracle, every eye is going to witness the doing of the Lord. Whatever has taken long in your life, I want to prophesy over your life in the name of Jesus, that the Lord will glorify himself in that situation. Nasema Mungu atajitukuza kwa hiyo hali. Inaweza kuwa ilianza mwaka jana na bado haijafika mwisho. Kuna mapenzi ya Mungu ambayo anataka kutimiza kupitia kwa hiyo hali. Wakati misuko suko inainuka katika ndoa, kuna mambo ambayo Mungu anataka ukajifunze. Wakati watoto wanakaa ni kana kwamba hawana faida, unaanza kumnungunikia Mungu na kumuliza Mungu, why is it that I worship you each and every Sunday, each and every night, but nothing is changing? There is a divine purpose in that situations, that all pain that we go through as believers, it is not in vain. I say it is not in vain. Mother is crying. Mary is crying. And the Bible says this Mary is not the Mary that another man in Jerusalem does not know. This is the Mary who came with the oil, expensive oil, and washed the feet of Jesus. This is Mary who did work of the kingdom of God. Ninasema ya kwamba, kana kwamba unafanya kazi ya Mungu, haimaanishi mambo hayatakuja kwa nyumba yako. Mambo itakuja. Ambia mwenzako, mambo itakuja. Itakuja. Sio kwa kuwa Mungu akupendi, lakini ni kwa kuwa yeye ana makusudi yake aliyoficha katika hali. Sometimes people look at us when we are saying praise the Lord and things are not working. When we are saying that Jesus is our Savior, but there seem to be no change in our lives. And they look at us and they ask us themselves and ourselves that where is this God that you keep on proclaiming day and night? Kwani Mungu wako alienda wapi? Nasi tunasema ya kwamba Mungu wetu juhai. Sema, our God liveth. He is alive to create a turnaround in this service. Verse 11. In New King James, these things he said, and after that he said to them, our friend Lazarus sleeps, but I go that I may wake him up. Verse 12. Then his disciples said, Lord, if he sleeps, he will get well. However, Jesus spoke of his death, but they thought that he was speaking about taking rest. Hallelujah. Hata wanafunzi wa Mungu, wa Yesu, wanaposikia habari ya kwamba Lazaro amelala, hawaelewi Yesu anasema nini. Hawaelewi kabisa.
Ndio nikasema ya kwamba kuna hali utakapoingia itahitaji umtumainie Mungu. Maana the more you explain to people, the more they miss it. The more they do what? The more they miss it. The more you try to engage them to give you solution, the more they get confused of what you are going through. But let's look at verse 14. It says, then Jesus said to them plainly, Lazarus is dead. Lazarus is what? Is dead. Verse 19. And many of Jews had joined the woman around mother and Mary to comfort them concerning their brothers. To consult them about what? To comfort them about what? Concerning their brother. Many are times when you go through situations, many gather not to offer solution. Many gather to sympathize with us. To do what? To sympathize with us. Many gather to try to show us that it is well, when in our heart, in our soul, we know that it is not well. But when Jesus appears, he appears to bring solutions. Because in his package, what is there? It is solution. Tell your neighbor, Jesus, a solution for what you are going through today. Men gather to sympathize with you, and it does not take long until they fabricate the story in another version. That mbona kalikuwa kanaturingia sana miaka iliyopita, kwani ni nini ilifanyika? Na ili hali wanakaa na wewe, wanalia na wewe, lakini wanapotoka story ni nyingine ile wanaopeana. Hallelujah. Because how are my Jews, the same Jews, they were the same Jews who wanted to kill Jesus after he had performed another miracle. Now they have come to comfort, and you'll see them asking that this Jesus, he has been opening eyes of men, he has been healing men, why can't he stop his friend from death? That is the wickedness of men. But I have come to tell you, as you endure, God will give you a testimony. I say God will give you a testimony. God will give you a testimony. Na kila hali ya maisha yako ambayo inakaa ni kana kwamba alina matumaini, nimekuja nikutangazie kapitia kwa ibada hii, ikapokee matumaini. Nasema ikapokee matumaini. Nasema ikapokee matumaini. Chochote kilio kaa kana kwamba kimekufa katika maisha yako, si Bwana akipe uhai kikasimame tena katika jina la Yesu. Kama ni ndoa, ipokee uhai. Kama ni biashara, ipokee uhai. Kama ni kazi, ipokee uhai. Because when Jesus appears, instead of sympathizing with you, he offers solution. Men have sympathized with you for long. Now it is time to look upon Jesus and tell Jesus, I know that I know that I know you are the only source of strength and solution for my life. I know that I know men have gathered here to laugh after me, but you, Jesus, you have a solution. Wewe ambaye uliyepitia kicheko kupitia kwa watu ambao hawakukutakia mema, natangaza leo kupitia kwa ibada hii, Yesu akatokee kwako, akakuonyesha kwamba kuteseka kwako hakukukua kwa bure. Ninasema waliocheka wakakuchekelea, kucheka kwao kulifanya Bwana akakumbuke. Na ameingia kwako leo akalete mabadiliko. Nasema amekutembelea leo akalete mabadiliko katika maisha yako. Kama unaamini, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. He is God. Hallelujah. Whenever he appears, solution must be found, because it is hidden in his package. Hallelujah. Na mwaka huu, siku ambazo zimebaki, usikubali watu ambao tunawaita sympathizers. Hallelujah. Usikubali watu wakuja kukuonyesha ya kwamba it is well when it is not well. Tell them no. I have a conviction that this thing, these treasures, it is not for death to my life. This thing has come that Lord may glorify himself. Let us read verse 26 and see something there. Verse 26.
And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Do you believe this? One thing of the things that you must know is when believers believe in Jesus Christ, when believers believe in who? In who? In your pastor? In your husband? In your career? In your finance? In your strength? In who? In Jesus Christ. Nothing is meant to overcome them. Nothing is meant to bring them down. When believers believe in Jesus, nothing of evil that is meant to overcome them. Hallelujah. So he tells Mother and Mary, do you believe? Because whoever believes in me receives life. If you believe God for your business to receive life, let it receive in the name of Jesus. If you believe Jesus for your marriage to receive life, let it receive in the name of Jesus. If you believe God for your children to prosper, let continue believing in God, because he's the one who has the power. Hallelujah. Give us Hebrews chapter 12 verse 1. Hebrews 12:1. We read up to verse 6. Therefore we also, since we are surrounded by a so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Before what? Before what? The Bible is telling us that we believers, we don't live life recklessly and aimlessly. We live life with purpose and focus. Do you understand that? The life that we live as believers is a focused life. It is a life with purpose. It is a life of a man who determined, because it is not just a life, but it's just a life, but the Bible says it is a race. It is what? It's a race. And in this race, the Bible brings in the aspect of endurance. Ama kufumilia. Kwa maana nasema haji. Mahali maandiko inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki yanaweza kuwa ni mengi sana. Hallelujah. But God will always make a way for you to come out of that. Amen. So there is the need of endurance. Whenever, whatever you are going through as a believer, one of the things that will make you overcome is what we call endurance. Hallelujah. Kuwa na hali ya kuvumilia hali ya kila haina, because it is a race that we must run with the endurance, looking unto Jesus. This race, we are not enduring because men will give us help. We are not enduring because our career will provide solution for us. We will not endure because there are gimmicks that will be played by men to offer us solution. We endure because our focus is not on the situations. Our focus is not on the current situation. Our focus is unto him, Jesus Christ, the author and the finisher of our faith. One of the things that you must understand is that the life you live is a life that has been predestined. It has been aligned by God according to his will. It has already been planned by God. Amen. And whenever he has planted, he has power and authority to control it. Situations, man, enemy, has no power to control it. As long as you focus to him who is the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him, he endured the cross. Jesus himself, being God, he endured his portion. His portion. He was not exempted from endurance. When battles of life rose up against his ministry, when battles of life rose up against his life, the Bible said he endured for him to achieve a certain glory. This glory could not be achieved until he faced the cross. What am I saying? That whatever you are going through will make you achieve something valuable, something priceless, something great, something that is worthy taking the enduring the process.
despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Before he ascends and takes his position, there is a process he had to pass through. Even to you, I have come to announce that this process is taking you to a place of other dimension, to a place of high levels, to a place of distinction, to a place where no man will claim credit for having taken you there, because it is a place where you followed and endured the process until the divine purpose of God was birthed. Hallelujah. Ulisukuma utumwa wa destiny yako mpaka makusudi ya Mungu yakazalika. Na hiyo ndio tunasema kuvumilia kukuu, kulia na ukuu. Let us go to the next verse. For consider him who endured such hostility from sinners against himself, even those who mock you, and they are in the church. They are in the category of sinners, because brethren are meant to strengthen one another. Any man who breaks another believer is of that tribe, is of that clan, is of that family of sinners, against himself, lest you become weary and discouraged in your soul. But whenever you face hostility from sinners and you endure, amen. Ama wewe uje ulizwa na mtu, Mungu wako ako wapi? Ushaulizwa hivyo? Auje ulizwa bado wewe ni mchanga wa kiroho. Siku moja itafika na utaulizwa, nani? Si hiyo kanisa unaendanga, mbona ni kama ina msaada? Hata kama unaenda kanisa, nilizima uwe mjanja. Kuja tukuonyeshe vile mambo huwa hilikana kwamba unapoendelea na kanisa, mambo ile ingine inashughulikiwa pande hii. Lakini those are people who want to take you away from the process of God. And the moment in the things of God you take shortcuts, the moment you take that shortcut, the moment you place your leg there, you terminate and abort the destiny of your life. Hallelujah. The moment you pass in your mind that this is the way that I want to take, that very moment something dies in you which was meant to place you in the place of honor. But I pray for you in the name of Jesus. Let the indwelling spirit be upon you in the name of Jesus. Let the indwelling spirit be upon you in the name of Jesus. That it doesn't matter the hostility of sinners. The enduring spirit will see you through in the name of Jesus. Celebrate Jesus as we go to the next verse. Let's go to verse 5. Next verse. You have not yet resisted to bloodshed. To blood what? Shed. Striving against sin. You have not gone against sin to a point of shedding your blood. Verse 5. And you have forgotten the exhortation which speaks to you as to sons. My son, do not despise the chastening of the Lord. The chastening of the Lord? Of the Lord. Nor be discouraged when you are rebuked by him. Verse 6. For whom the Lord loves, he chastens and scourges every son whom he receives. Whom he does what? He receives. Some things of the things that you must know them. Sometimes God brings the best version of us through trials. God brings out the best version of us through trials and sufferings, because you know that God cannot be made God unless it has passed through fire. It is fire that purifies gold for it to attract men. Ni moto unaosafisha dhahabu ili kana kwamba ikapendeze macho ya mwanadamu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kama mwanadamu, kama mtu ambaye unamtumainia Mungu na unamwaminia Mungu, usipokubali upitie katikati ya hizo vitu, hautawahi pokea utukufu wa aina fulani. Amen. Lakini unapokubali upitie katika hizo hali, kuna utukufu unaozalika ndani yako.
Na utukufu huo aufichiki hata kwa macho ya watesi wako. Aufichiki. Penina anasema, anaanza kumlimbikizia maneno ambayo ni ya laana, maneno ambayo ni ya kudhiaki na kumshusha mwenzake ambaye ni Hana. Lakini wakati wa kukumbukwa kwake, kile kitu aliyopata ni taji iliyokuwa taji ya mataifa, because it is not a normal son that he received. She received a prophet. I pray for you in the name of Jesus. In that process you are, let it bring the best out of you. Nasema ikatoe the best version of you from that situation. That many think that it is going to destroy you. You rise up with strength like never before. That which men thought that it will crush you, it will crush your family, it will crush your children, that same thing will rise you to a dimension whereby you will be a principality in that area. Because until you raise up a business, it falls. You rise up again, it falls again. You cannot tell men how is business going to boom until you have passed through the process. Imeanguka hili ukakue mtu wa kutia wengine moyo. Nasema biashara inashuka hili ukawe wa kuambia wengine, pale nilipotoka hata kama yako imeanguka mara mbili, hayangu ilianguka mara tano na lisimama tena. Because the Bible says, though the righteous may fall down 7 times, yet he rises again. Sijui ulianguka mara ngapi, sijui umelemewa mara ngapi, but I have come to tell you, it is not the last time for you to stand up again. Dust yourself up and stand up and say, indeed, it is not man who has brought me this far. It is Jesus. Because when I was down, I trusted upon him. I arose, I dusted myself, and I stood and I started the journey again. Because journeys are made to be walked through. Journeys are not made for show. Journeys are not made for you to start and to stop at the middle. You are made that journey because you want to reach the target. May God give you grace in the name of Jesus. Chochote kilichoweka imani yako chini siku ya leo, tunakiondoa na tunapokea roho ya kuinuka tena katika jina ya Yesu Kristo. Si Mungu akupe roho ya kuinuka tena. Mungu akupe roho ya kuinuka tena. Because he says, although a tree may be cut, it comes a time by the saint of waters it sprouts again, and that which sprouts again no man can shut it. Nine kutangasia kwa jina Yesu Kristo, utakapotoka katika hali hiyo, hakitakuwa kitu chochote kilioumbwa na mwanadamu cha kukuzuia. Ninatangaza hiyo hali, utakaotoka pale utakuwa na nguvu ya kustahimili hata dhoruba zijazo, kwa maana zinakuja. Haimaanishi but when they come as flood, the Bible tells me Holy Spirit will raise a standard. He will not make you evade the process. He will not make you run away from the process. No, he creates an atmosphere of new standards. I prophesy over your life, may you be lifted up high by the Holy Spirit to new levels and new standards, where whatever brings others down, it cannot touch you. And whenever it touches you, you are still moving. You are still moving. You are still moving. And you are still moving with speed, because Jesus, he is there for you. Look unto him, because he's the author and the finisher of our faith. We have no man to look up to, but we have Jesus to look up to. We have no godfathers to look up to, but we have Jesus to look up to. We have no parents maybe to look up to. We have no brothers to look up to. We have no sisters to look up to. We have no neighbors to look up to, but there is Jesus whom we can look up to, because we know whatever we go through, a time is coming that testimony will be birthed out of that process. I pray for you in the name of Jesus. Anything that you passed through in this life and you are yet to experience its glory, and you are yet to testify about that thing, may the Lord give you grace. I say, may the Lord give you grace. May the Lord give you grace that whatever you pass through the year 2020, 2021, since conception in your mother's womb, any process that you pass through and you have yet to receive the crown, I prophesy over your life, this is your season. In this ember season, arise
and proclaim your blessings. Arise and proclaim that which belongs to you, not by might, neither by power, but by the Spirit of God. It has been released unto us for those who are called by the name of Jesus shall not be put unto shame. Shame is not your portion. Whatever you pass through, and it is like it is attracting shame at your life, a day I pronounce unto him that shame is not my portion, but the portion of the glory of God. The portion of the glory of God. May God deliver you. I say, my God, deliver you and grant you favor in the name of Jesus, that will overcome. So we have said that before God passes through fire, no man can like it. Men can despise it. Hallelujah. Inapokuwa imechanganyika na ule mchanga, kama ijasafishwa, dhahabu waweza pea mtu yoyote na haikatae. Lakini unapoingarisha, hata upee mtoto mdogo, kuna kitu kitamvutia na atajua hiki kitu ni kitu cha dhamana na atakikamilia. Kwa jina la Yesu Kristo, si wewe maisha yako yaanze kung'aa kama dhahabu, maana umepitia moto ya kutosha. Nasema si ndoa ing'ae kwa sababu imepitia majaribio ya kutosha. Si watoto wang'ae maana wamepitia majaribio ya kutosha. Si hii huduma ing'ae maana imepitia mambo ya kutosha. Si wewe katika hiyo ofisi ung'ae maana umepitia mambo ya kutosha. Ilikuwa to bring the best version of you in that process, and that is what I am concerned of, the best purpose, the best version of me in the name of Jesus. Hallelujah. Celebrate Jesus. Give me verse 6. For whom the Lord loves, he chastens and scourges every son whom he receives. Give us NLT, New Living Translation. Ask your neighbor, are we together? Anasema namna gani? Anasema namna gani? For the Lord disciplines. That's what? That's what? Disciplines those who he loves, and he punishes each one he accepts as his child. Nimekuja nikukumbushe, hicho unachopitia ni kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Hallelujah. Na baba anapotaka mtoto awe mtoto ambaye ni mtoto wa kutumainiwa miaka ijayo, lazima amweke kwa misingi tofauti na misingi ya watoto wale wengine. Kwa maana kuna kitu cha dhamana ameona kiko ndani yako, na hili kiwe cha manufaa katika generation ambazo zinakuja na vizazi ambavyo vitainuka. Misingi yako itakuwa ya kitofauti na yao. There is a special package for the sons of God. There is a special package for you, and that package has come to you because you have got the capacity to handle it. Hallelujah. Ambia mwenzako hicho unapitia uko na nguvu ya kustahimili. Mungu ameachilia kwa sababu anakupenda. Yes, because anything that can break you, God can never allow it to come through you, because divine purpose will not be revealed. But if you can withstand it, he will allow it to come. Hallelujah. Clap for Jesus. So we say that there are experiences in life that only sons are allowed to go through. There are experiences in life that only sons are allowed to go through. Not every situation in life means evil for us. Not every situation in life that means evil for us. Some are to happen for God to reveal his glory. Lazarus had to die for God to reveal himself. Hili kana kwamba watu waliouliza mother na Mary, huyu Mungu, huyu Yesu, mliharibu mafuta ya dhamana mkimuosha miguu. Mbona hakuja kufufua ndugu yenu? Huyu Yesu, wewe Mary, anasema ya kwamba, anashuhudia na kuambia wanafunzi wake ya kwamba Lazaro ni rafiki yake. Mbona hakulete msaada wakati tunamhitaji? But the moment he appeared, the Lord, my God, something happened. And from that day, it is recorded not only in Jerusalem, but in scriptures that one day a man was raised up
by Jesus. That man is Lazarus. Your work in the kingdom of God is not in vain. Yani wengi wanaweza kuwa walidharau Mary, wakimwambia mafuta hayo, pengine ungeuza zile pesa, ungepeleka ndugu yako hospitali. Lakini yeye aliuza na akaweka katika huduma ya Yesu Kristo. Na ndiposa wakati wa mahitaji yake, wakati wa mapito yao, kama familia ulipofika, hawakukumbuka mtu mwingine. Maana wale wengine walikuja kulia na kuomboleza na wao. Lakini ni katika mawazo yao hawa wadada wawili, kuna mtu waliokuwa naye ambaye ni Yesu, na walijua ya kwamba Yesu hata utapotokea tu mambo itabadilika. Si ukue na hiyo imani ya kwamba when God shows up in my marriage, when God shows up in my ministry, when God shows up in my business, when God shows up in the life of my children, there shall be a turn around because I trusted him when I did not have a need. Now that I have a need, he must come through for me because it is the appointed time to reap, because Bible says we shall reap what we sow. If you sowed evil, you reap evil. But if you sowed something good, God will remember you. I pray for you in the name of Jesus Christ that the labor that you have labored in this ministry and other ministries, the labor that you have labored upon the servants of God, let God remember you and come through to deliver you from that which is killing others, from that which is destroying others. Because in Jerusalem, in that city, there was other men who had died, but God, Jesus, chose to go to Lazarus, because Lazarus was not just Lazarus, he was a friend. Lazarus was not only a friend of Jesus, but the sisters were also a friend of Jesus. You are a friend of Jesus because you are in this ministry. You are a friend of Jesus because you have come to this service, and I pray over your life that as a friend of Jesus, let Jesus show you mercy. Let Jesus see you through every turmoil of life. Let Jesus see you through every battles of life to reveal his divine purpose through that situation, that whatever was meant to destroy people from your family, you shall be delivered from it, because you are not a member of that family. You are also a member of the kingdom of God. And when the sons of God calls upon him, he hears them, he responds. When sons of God praise and ask anything, whatever they need in life, in the name of Jesus, Bible says that believe that you have received. For me, I believe I am coming out of that battles of life with a crown at hand, and I believe together with you that you are coming out of that situation in the name of Jesus. Nasema utatoka katika hiyo hali ukiwa na ushuhuda na ukiwa umemanifest utukufu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus is good. Jesus is. So these things, these battles, these pains, these sufferings happens that we may reveal, God may reveal his glory in our lives. Give us James chapter 1 verse 12. James chapter 1 verse 12. God blesses those who patiently endure what? Endure what? Able to summon this water. 1, 2, 3, go. God blesses. And there? Aha, 1, 2, 3, go. Let's read again. God. Hallelujah. That as you pass through ups and downs of life, never forget the promise. Never forget what? The promise. Because it is the promise that will hold you when you are about to break. It is the promise that will activate up in you when you are about to give up. It is the promise that will guard you when you are about to say, I give up. It is the promise. And Bible says, this promise of blessings does not happen to people who do not patiently endure.
Yani kwa upole wamavumilia, kwa uvumilivu mkuu wanapitia katika hiyo hali, wanapitia katika hizo majaribu na wanashinda. Maandiko inasema basi wanapopokea ushindi, wanapomaliza, then wanapokea nini? Ushindi. I want to tell you that you've not earned your crown until you persevere. Haujapokea taji mpaka pale ambapo utaweka uamuzi wa kuvumilia. Hallelujah. Saa hii jua imewaka hivyo, kuna watu walio pale mashambani. Saa hii jua inawapata katika shamba. Wanafanya matayarisho, maana kuna msimu unakuja mvua. Wakati wa kuvuna, kuna mtu ambaye wakati kama huu, yeye anasema jua ni kali, wacha nikae kwa nyumba pembeni kidogo. But wakati mvua itanyesha, hapo hapo ndipo takapojua tofauti ya waliovumilia wakatengeneza mashamba yao wakati wa kiangazi na waliosema ya kwamba we give up. So it is also in salvation. So it is also is the life of sons of God that patiently you endure until you receive it. So you must endure to the end. You must persevere for you to receive the crown, because you are a special people. I say you are a special people. Tell your neighbor, I am special. That's why I'm passing through what I'm passing through today. Give us 1 Peter 2:9. Kuna watu wajui ni akina nani? Kuna watu wajijui. Taka ni kukumbushe wewe ni nani. Because when you understand yourself, you'll understand why you are going through what you are going through. Bible says, but you are not like that. For you are a chosen people. Say, I am chosen by God. You are royal priests, a holy nation, God's very own possession. As a result, you can show others. As a result, you can show others the goodness of God. For he called you out of the darkness into his wonderful what? Light. You are not just a normal person. The kind of battle you fight, they are the kind of battle that should open your eyes to understand that you are no longer a normal person. Hello? Your opponent is of lightweight. Is a lightweight boxer because you are of lightweight. When you are of heavyweight, you will also be matched with a heavyweight one. Because you are a chosen people. Yani, mtu ambaye ni wa kiufalme, a royal priest, taifa ambayo ni takatifu, taifa ambayo ni ya Mungu mwenyewe, ni ya Mungu mwenyewe. Ambia mwenzako, mimi I am God's possession. I am God's possession. So you must understand who you are, because special people are ordained for special packages of experiences. Special people are ordained for special experiences, because you are special, your experience is going to be special. So never compare yourself with another person. Usiseme mbona mimi napitia hii na fulani, tunaenda kanisa moja fulani, tunaomba vile vile, tunafanya kazi ya huduma vile vile, the same measure, but me, my testing is I. Why? Because you are a special person. Clap your hands for Jesus for making you special. But as a special person also, you receive it according to the measure of your capacity. According to the measure of your capacity. That's why I'm saying that whatever you are going through today, it will not break you. It will build you. Because you have the capacity. Hallelujah. Hallelujah. 1 Corinthians 10:13. I'm about to finish. Are we there? 1 Corinthians
the temptation in your life are not different from what others do what? Do what? Experience. But God is what? He will not allow the temptation to be more than you can. When you are tempted, he will show a way out so that you can do what? You can do what? You can endure. You cannot escape. It is until you endure. Amen. Mbe mwenzako sitaepa hizi vita. Nitapigana mpaka mwisho. Because I haven't been anointed for that. Amen. Matthew 24:13. Matthew 24:13. Bible said, but the one who endures to the end will do what? Will do what? Who endures to where? To the end. So, only the end can vindicate you. Only the end can vindicate you. Because it doesn't matter how it started. It doesn't matter how it is going on today. What matters it is how it is going to end. Is it going to end that you are a victorious? Or is it going to end when you are a casualty? Because one of the things you must understand is the devil is not concerned about your past. He's not also concerned about your today, but your future. What you are about to become, what you are about to give birth to, is what is the target of the enemy. So, for you to secure that, you must come out from the circumstances of life that tells you that operate according to the now. The situations of now. You must come out of from that level and start believing God, not because of what you are passing today now, but because of what you are becoming tomorrow. Because that is what will make the difference in your life. Hallelujah. What is going through in your life now might be threatening. But one thing you must know is as you hold on to the promises of God, you must cross over. Ambe mwenzako ninavuka ngambo yingine. Maana ndipo kuna msaada wangu. Maana ndipo kuna msaada wangu. Hallelujah. So, because that is what he is concerned with. The future. So when we endure to the end proves that it wasn't in vain for us to endure and keep moving even to the end. Tunavumilia kana kwamba ili kana kwamba mwisho wetu ukadhibitishe ya kwamba hatukuvumilia bure. Hello? Tunavumilia ili kana kwamba mwisho wetu ukawe shahidi wa kushuhudia ya kwamba huyu alivumilia miaka 10 ya mateso, huyu alivumilia miaka 3 ya mateso. Hakika sisi ni washahidi tulio hai ya kwamba tuliona jinsi alivumilia. At the end they shall testify it was not in vain. I pray for you in the name of Jesus, whatever you are going through now, it shall also testify about your victory. Nasema itashuhudia ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Romans chapter 5 verse 3. It says that we can rejoice too when we run into problems and what? And what? And trials. For we know that they help us develop endurance. Mapito, mateso, uchungu, unatusaidia kukua katika uvumilivu wetu, katika kuvumilia kwetu. We develop. In other words, whatever you are passing through today, it is there to build the capacity in and within you that in the future, you may overcome. You may overcome. So may that strength be upon you in the name of Jesus. Chapter 8, verse 18. That's why I say that the current situation should not dictate your future. Should not dictate what? Should not dictate your future. Because God has good plans for you.
8:18. Yet what we suffer now is nothing compared to the glory he will reveal to us later. Amen. Kile tunachopitia saa hii si kitu inapolinganishwa na ile utukufu ambao unatugojea mbeleni. Na tunapoelewa ya kwamba mateso na mahangaiko yetu, it is not of the measure of the glory that God has placed ahead of us, then we take courage and we fight through. We stand on our position and we refuse to bow down to any situations of life. I pray to you in the name of Jesus, ya kwamba you will not be able to bow down to situations and battles of life. You will not bow down to your enemies. You will not bow down to men who has least shame over your life. You will not bow down katika maisha ya watesi wako. You will forever stand out. Amen. And stand up and declare, this is not my portion. Philippians chapter 1 verse 6. Bible says, and I am certain that God who began the good work within you will continue his work until it is finally what? Finished. On the day when Christ Jesus does what? Returns. That he who began the good work in us and within us will continue his work until it is finally finished. So that's why we said that him is concerned on the finished product, not on the things of the past. Luke chapter 1 verse 37. I want to speak to people who are saying that I am about to give up. Let's read together. 1, 2, 3, go. Hello, let's read again. Tuinue sauti yetu ni kama tunaimba kwaya. 1, 2, 3, go. For nothing is impossible. Hallelujah. Give your neighbor a high five. Tell them nothing is impossible with God. Yani ninaweza nikatoka katika hiyo hali niko, because with God nothing is impossible. Nothing is impossible with God. I am going to rise and shine again in my career, because with God nothing is impossible. My business will stand out again, because there is nothing impossible with God. My children will start to do well in schools, because nothing is impossible with God. In the name of Jesus, hallelujah. All things are possible with God. All things, including what you are passing through today, it is impossible for God to take you out of that thing. Hallelujah. Amesema sitawaacha kama watoto mayatima, niko nanyi mpaka mwisho wa dahali, nitaenenda nanyi mpaka mwisho atima, pale pale ambapo mimi nimekusudia niende nanyi. Nami nimekuja kutangaza katika maisha yako ile destiny ambayo imewekewa watoto wako, haitakatizwa na chochote. Ile hatima ambayo imewekewa biashara, haitakatizwa na chochote. Ile hatima ambayo imewekewa na Mungu katika huduma, haitakatizwa na chochote. Maana Mungu yuko nasi, ni Mungu wa jana, leo na hata milele, na abadiliki. Na yeye sio kama mwanadamu, haahidi kitu na abadiliki. Habadiliki kamwe. Nasema abadiliki. Siku
kuanzia sasa uanze kuinuka na kutoka katika hiyo hali. Uanze kutoka katika hiyo hali because yeye abadiliki. Yeye abadiliki. Mungu apaye wa Meshach, Shadrach na Abednego wakapitia katika tanuri ya moto, wakapita pale katikati. Maandiko inasema ya kwamba walikusudia ya kwamba watachomekea pale, lakini walisimama wakasema liwalo na liwe, maana kunaye Mungu wa Israeli, kama hata tuokoa na iwe hivyo, na kama hata tuokoa basi ni sawa. Na hapo hapo Mungu akatumana the fourth man akaonekana pale. Ninatangaza kwako katika maisha ila choro unapitia, huo moto unapitia, the fourth man, his name is Jesus, he is appearing there, he is appearing there to rescue you, he is appearing there to rescue you. Maandiko inaniambia wakamchukua Danieli wakamweka katika tundu la simba, lakini maandiko inasema hakuna simba aliyejaribu kuangamiza maisha yake. Nami ninatangaza mahali ambapo wachawi na wafunga majini na watu wa ukoo wenu walikuweka ili waangamie, hapo hapo kutazalika ushuhuda. Nasema hapo hapo kutazalika ushuhuda. Mahali watu wa karibu na mbali walikuweka ili waangamie, hapo hapo kuna makusudi ya Mungu, na makusudi ya Mungu inaenda kutendeka. Nasema makusudi ya Mungu inaenda kutendeka, maana utainuka na useme hakika Mungu sikupitia hiyo aibu bure, hakika Mungu hicho kicheko hakikukuacha bure, hakika Mungu walininena vibaya lakini haikukua bure. Maana ninapoangalia maisha yangu kuna ushuhuda, kuna ushuhuda. Ninaweza nikashuhudia mtu akamkubali Yesu, ninaweza nikamshuhudia Mungu akajitia moyo, maana mambo niliyopitia haikuwa ya kawaida, ilikuwa ya mambo ambayo ni ya kutoa kile ambacho Mungu aliweka ndani yangu ili kionekane na mataifa. Ninakuombea wewe ya kwamba usikate tamaa. Nasema usikate tamaa. Mwenzangu usikate tamaa. Inuka na uangaze, maana utukufu wa Bwana uko juu yako. Natangaza inuka na uangaze, maana mkono wa Bwana uko juu yako. Uko juu yako. Yeye aliyeahidi tangia mwanzo atasimama na wewe. Atasimama na biashara, atasimama na kazi, atasimama na huduma hii. Wachawi na waganga waunganike, washikane mikono. Hawatatutoa katika mapenzi ya Bwana. Hawatatutoa katika mapenzi ya Bwana. Tunasema ya kwamba dhahabu si dhahabu mpaka ipitie katika moto. Ninasema ya kwamba kumbali, uvumilie, vumilia tu, usikate tamaa, usikate tamaa. Usiondoke kabla ya kupokea taji yako. Usiache hiyo ndoa, usiache hiyo kazi, usiache watoto wahangaike kabla hujapokea taji yako, maana taji linaachiliwa. Nasema taji linaachiliwa, sio kwa wale tu walioanza mwendo, lakini ni kwa wale walioanza mwendo na wakamaliza salama. Kwanza mwanzo si shida, kila mtu anaweza akaanza, lakini wakumaliza ni wangapi? Wakumaliza ni wangapi? Si Bwana anipe moyo wakumaliza mwendo, si Bwana akupe moyo wakuvumilia mateso, wakuvumilia moto na dhiaka, wakuvumilia kuhangaishwa, wakuvumilia kuteseka na kilio, machozi ya usiku, machozi wa mchana, machozi uliolia. Nimekuja kutangaza Bwana anaachilia wingu mpya, Bwana anaachilia kitambaa cha kupangusa machozi, ya kwamba ni wakati sasa utukufu wa Bwana ukaonekane ndani yako. Nasema imefika mwisho, imefika mwisho, kilio imefika mwisho, na ile mbayo uliopitia miaka iliyopita na hujaipata taji, nasema kwa neema ya Mwenyezi Mungu kuanzia sasa anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea. Ambia Bwana nisaidie, sitakata tamaa, sitakata tamaa, nitasimama imara, tasimama imara, tasimama imara, tasimama imara. Mbio hizi nitazipiga mpaka mwisho, mbio hizi nitaendelea mpaka mwisho, mpaka pale takapopokea taji. Hey, kalabashana separatakada esegetegede sakoprikedia alakatakada sakurabasera. The God I serve is a mighty God. The God I serve is a faithful God. The God I serve is a mighty God. Mighty man of war. He is a mighty man of war. He has never lost in battle. He is a man kayakatakata isopia katola above another man. He is a man above another man. His God with him nothing is impossible, nothing is impossible, nothing is impossible. The God of Meshach,
Shendragada Bednego, the God of Daniel, he's a God of Benson Zilla, Yakatagata, Iparagadoshka, he's an Yakada, Mambiapana, Itianguvu Sasa, Mambiapana Tianguvu, Mananajua, Yotequaka, Inawesekana, Wewe Ambaye, Ulio Taga Katatama, Sumambiapana, Nitianguvu, Nitianguvu, and the Gaina Sema, and those who wait upon him, he shall renew their strength. They shall rise, they shall mount like an eagle. Akatagada, Segediagada, Ikatalava Shela, and the Apana, Nipero, Ekufumilia, Yakwamba, Sita Katatama, Sita Katatama, Sita Katatama, Sita Katatama, Sita Katatama, Ekalava Shela, tell God, see me through a Lord, see me through a Lord, see me through a Lord, Yeketegede, Sakoria Basela, Zegedegede, La Katagadagada. Oh, my son of a God. Oh. Liyama chozi yangu iwewe wajua siria kilio changu iwewe wajua imba siri. Bwana wajua sirio yes Lord wewe wajua oh siria mateso yangu wewe Yesu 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 oh raise up your hand and worship the Lord. Oh, Siria ki liyo changu. Niwewe Yesu ajua. Siri, siri. Chiyo changu. Niwewe. Oh, Siria ki liyo changu. Niwewe Yesu. Ambia Bwana ni wewe unajua tu. Nipe nguvu maana wewe unaelewa. Sakatakatagada. Oh siria kilio changu. Niwewe Yesu. Siria kilio changu. Imba siria machozi yangu. Raise up your hands and worship the Lord. Oh, salabaga baba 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 baba. Come on, Isaac, mama, mama, na wale walio nje waingie. Uinue mikono yako tu. Oh, shana la baba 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 baba. Oh, oh, siria ma teso yangu. Yes, wewe. Aya, ya, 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 ya. Oh, oh, shela, baba, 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 baba. Oh, shake it, le, bebe, bebe, bebe. Oh, siria kumia kwa moyo wangu wewe. Wewe, wajua. Siria, uchungu wangu. Yes, wewe. Oh, siria, uchungu wangu. Yes, wewe. Tumamudu Bwana tu. Inua mikono yako tumamudu Bwana. Bwana anaelewa na mioyo yetu. Anaelewa na maisha yetu. Suinua mikono yako tumamudu Bwana. Unanielewa Bwana. Unanielewa Bwana. Unanijua Bwana. Unaelewa na maisha yangu. Nachopitia sasa. Unaelewa ewe Mungu. Unaelewa nilichopitia jana. Unaelewa nilichopitia juzi. Unaelewa nilichopitia tangia nizaliwe. Tangia niokoke. Najua kile nilichopitia. Maana Bwana, hakuna jambo ambalo nifiche miongoni mwako. Hakuna jambo ambalo nifiche machoni mwako. Hey my Father and my God. Siri ya mapenzi. Siri hii. Bwana unaielewa. Bwana unaijua. Bwana unaijua.
Bwana unaijua, Bwana unaijua siri ya machozi ya mama huyu, siri ya machozi ya mzee huyu, unaielewa Bwana. Wape nguvu, wape nguvu Bwana. He knew their strength. Naomba Bwana akapokee ushindi, wakapokee ushindi, wakapokee ushindi, wakapokee ushindi. Hey, Bwana wanakutumainia, Bwana wanakutumainia. Ambia Bwana, Bwana unaelewa, unaelewa nachopitia katika hiyo kazi, nachopitia katika hiyo nyumba, nachopitia katika hiyo huduma, nachopitia unaelewa katika hiyo biashara. Lakini Bwana unaelewa, I refuse to give up, I refuse to give up. Give me direction. Ambia Bwana nipe direction, nipe direction kuanzia sasa, nipe direction, nipe direction, nipe direction. Wengi walianza wakakata tamaa, lakini mimi sitakata tamaa, sitakata tamaa. Wengi walianza huduma wakakata tamaa, lakini sisi hatukati tamaa. Bwana nipe nguvu, nipe nguvu, maana wewe unaelewa siri ya machozi haya, siri ya machozi yetu. Usiku na mchana tukiitia jina lako, usiku na mchana tukikuabudu Bwana. Oh my Father, oh my Lord, oh my King Orima shalibakata soprikete shagadagada soparagadagada. Naelewa Bwana, naelewa Bwana, naelewa Bwana, naelewa mapito yangu, naelewa Bwana, naelewa Bwana. Naomba kile adui alifanya ili kinimalishe, hey my Father, kingeuze ili nikainuke, kingeuze walichoachilia ili kiniweke chini, na kigeuza wanapanda nacho, na kigeuza na ninapanda. Walichofanya ili waangamize maisha yangu, ninakitumia kuinuka, nakitumia kuinuka. Kila hali iliyoachiliwa na ule mwovu shetani nikapitie, my Father, my God, ninaitumia kuinuka sasa, naitumia kuinuka. Mitego yao naitumia kuinuka, naitumia kuinuka, na sasa ninaongea in the name of Jesus, by the authority in the name of Jesus. Kila mapito unayopitia ambayo ti mapenzi ya Mungu, kuanzia sasa I terminate it, I terminate it. Kila mkono wa mateso uliachiliwa kwako ambayo si mapenzi ya Mungu, ninaukausha, ninavunja huo mkono, navunja huo mkono. I call you out, I call you out of that situation in the name of Jesus. Kila hali mapepo na watu wa kuzimu waliokuweka, ninakuondoa, nakuondoa. Anza kuondoka, anza kutoka, anza kutoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila hali ambayo ni ya kuvunja moyo, kila hali wachawi na waganga, wafunga majini waliokusukumia, my Father, my Father, your hand is not shortened that it may not lay. Hey, barakata, save your people, save your people, deliver your people. Masana majira kama haya tunakutumainia wewe, tunakutumainia wewe, tunakutumainia wewe. Ambia Bwana, kalabashara, chochote napitia ambacho si cha kiungu, kwa jina la Yesu, my Father, my God, create a way that I may endure. Makata gata sebali gadala esogodobila gatashka. Yes, Lord. Yes, my Father. Whoa. Shata kata kata. You are in our midst. And there is something that you think, you feel like it has taken longer than expected. Come forward. Let us pray. There is something that has taken longer than expected. You are believing God also to endure, because there is something that you are passing through, and you want the divine purpose behind that pain and suffering to come out. Rush in front. Let us pray. When you come here, make sure your feet touches the altar, so that you may create sakoria basanda la basekete peleketa. Kuna mambo ambayo unajua ya kwamba, Bwana, hii mambo ninapitia, nahitaji nguvu ya kuvumilia mpaka nipate
mahitaji na makusudio yako, na makusudio yako, na makusudio yako. Oh my God. Oh my Lord. Just raise up your hand. Unapoingia hapa mbele, inua mikono, ambie Bwana. Bwana, maandiko yananiambia kwamba Bwana, nikutazamie wewe, mbaye wewe ni mwandishi wa maisha yangu, mbaye ni mwandishi. Oh my Father, the author and the finisher, the author and finisher of my life. Maandiko yameniambia nikutazamie wewe. Just stand here and raise up your hand. Hata wewe uliye pale nyuma, inua mikono yako tu, mwamini Mungu tu, mwamini Mungu tu, mwamini Mungu tu. Kuna kitu kinaachiliwa, na jambo mpya inaachiliwa. Sawa, jambo mpya inaachiliwa, jambo mpya inaachiliwa. Wewe uliye chini ya mateso, mateso ya mapepo inakutesa, hiyo si hali ya Mungu. Come out in the name of Jesus. I begin to command every situation that is not of God in your life. I begin to command it out in the name of Jesus, Son of the living God. I begin to command it out. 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 Kalawa sheke telebesila. Maana kuna hali unaweza pitia, unadhani Mungu ana build capacity, kumbe ni mapepo inakupitisha hiyo hali ili uweze ku give up. Na the course that God has called you to pass through, that today I declare, by the grace of God upon my life, by the anointing of God upon my life, by the grace of our Father in the Lord, Apostle Dr. Peter Kavalu, that today you are coming out free in the name of Jesus. In the name of Jesus, let there be a new beginning over your life now, over your life now, over your life now. If you are sick, come in front. Kama ni mgonjwa, kuja nyuma yao katika jina Yesu Kristo. Katatatata sopalika parakade inteshka lima sela soprikete lima sela sakoprikete sakatakatakata iparato prikedia intoto lima sheka. That which has taken long than what is expected, out in the name of Jesus. Let it break, let it break, let it break, let it break in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila ali ambayo si ya Mungu, si ya kiungu juu ya maisha yako, start loose now, start loose, loose it now, loose it now, loose it now in the name of Jesus. Anza kuachilia, anza kuyeyuka kwa jina Yesu, na achilia damu ya Yesu. Kila hali unayopitia, Bwana akupe nguvu ya kustahimili chochote ambacho unapitia. Siri ya machozi yako, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Loose it now, and begin to enter into new levels. Kashata katakata, soprikete liba shela, asata katakata, inteshka liba shela, kuprikete la bahanda. Kila hali wanao kupitisha, ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila alama waliokuweka ya kimapepo ya kiuchawi ikaondoke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kuanzia leo yakatakatakata. Out in the name of Jesus. Kila hali unaopitia, natangasa hekalabashela, come to an end now. Let it come to an end. Let it come to an end. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Now ndoa chochote ambacho kilioleta machozi kwako, kianze kuondoka, kianze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mateso ambayo sio ali na sio ya mapenzi ya Mungu, ikaanze kuondoka, ikaanze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya maneno iliyonenwa kinyume na maisha yako, ambayo imecreate anga ya kigeni juu ya maisha yako na ilipua kwa moto, ianze kuyeyuka sasa. Out in the name of Jesus. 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 Continue to pray, everyone. Jesus. Mungu akakuvuta machozi yako. Akuvuta machozi. Yo machozi ikavutwe kwa jina Yesu Kristo. I take you out of
that season of tears or pain to the season of laughter now. Season of laughter. Season of laughter. I release it now. I release it now. I release it now. Season of laughter over your life. Now, now, now. Yes, yes. You are empowered by this altar to win that battle. You are empowered by this altar. You are empowered by the grace of God.